mambo ya miti, hata mnasoma kwa geografia, kwa biology, miti ni muhimu. By 2030, we are supposed to plant 15 billion. Because the president akasema ni lazima to fund a meeting, all the institutions, this program was to go to Loima Hills. Na kwa sababu, Guya anajua area kabisa, Mwiriki anajua area kabisa, ukaona yote tulete kwa hii shule. Hata kama kuna program again, because there's a space, walimu utaleta. Tumeambiwa you had planted 600 of them. Today we have 15 of them. Na ile ya leo ni mchanganyiko. Kuna matunda kutoka Kapenguria. Yes. Kapenguria. Orutum. Kila mahali. So what you are doing is doing what you are supposed to do. Iyo miti na matunda kikua. Tukakua tunasherekea, tunakula matunda. We are carrying out tree growing exercise. As you know that is excellent, the president has decided that as a nation, we need to increase our tree cover from the current 12.13% to 30% by 2030. So as a county, we have kind of engaged in a very elaborate campaign of tree growing. And as I just indicated, today as part of the campaign, we are in this school to ensure that we grow trees. As you can see in the background, these trees were grown almost, I think by December is when we came here and grew these trees. And here, it's a place of hardship in the sense that water is a problem. There is a scarcity of water. So for you to grow trees to this level, it means that the school has really committed itself in ensuring that every morning these trees are watered. Tunasema tunakuza miti kwa sababu tunasema kupanda miti. Unajua unaweza panda mti alafu na uende. Lakini kukuza inahusisha mpaka na kupanda. Unapanda, unapalilia, unamwagia maji, unahakikisha ya kwamba mti huo umemea mpaka kama ni ya matunda, kama ambayo tumepanda leo, umeleta matunda. Yale ambayo yanafaa kuleta kivuli na mambo kama hayo. Kwa hivyo leo hii mimi ninafurahia sana. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameifanya iwe ni siku ya David Lee. Na mimi nimefurahia wakati nilikuja, sio environment ati mazingira tu haya ya shule. Pia nyinyi vile mnaonekana kwa nyuso zenu, mnakaa watoto wakakamavu na pia watoto ambao ni wasafi hata mioyoni kwa sababu mnakaa pia mna adabu kulingana na vile pia mmevalia. Kulingana na pia vile mmevalia, mnaonekana kwa hata vile ambavyo mnahusika na watu, mnaonyesha jinsi ambavyo mmekuzwa vizuri pamoja na wazazi na walimu. Hapa hakuna mtu atanidanganya, mimi mwenyewe ninaona kwamba kazi ya walimu na wazazi kufanya kazi pamoja na watumishi wa Mungu inaonekana kupitia hawa watoto. Kwa hivyo tunasema ni kazi nzuri na kongole. Turkana inahitaji watu kama nyinyi. Kwa hivyo kuhusu kupanda miti ambazo tunaona leo, hii ni mwito wa kiserikali ambayo His Excellency Ruto ambaye ni rais wetu alionelea ni vyema tupate kutengeneza mazingira yetu Kenya nzima haswa kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi.